Shirika la vijana la Tanzania Youth Vision Association wamewakutanisha wabunge na wadau wa maendeleo kuweza kutazama na kushauri namna gani bajeti ya mwaka 2023-2024 inavyoweza kutekelezeka na kushauri serikali kupitia wabunge kuongeza wigo mpana wa ukusanyaji wa pato la ndani na taifa ili kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo imeainishwa kwenye bajeti ya mwaka huu. Ipongeze serikali kwa sababu imekuwa ni miongoni mwa namna mpya kufikiria namna gani waweza kuongeza mapato ya nchi yetu. Lakini tunashauri, tunadhani bado kuna haja ya kuendelea kutupia jicho kwa maeneo mengine ambayo serikali inapoteza fedha nyingi sana, hasa katika misamaha ya kodi ambayo wanapewa watu, sawa, makampuni mbalimbali, lakini pia kesi ambazo zinaongozwa chini ya mahakama ya kikodi ya nchi, lakini pia bodi ya kikodi ya nchi, kucheleweshwa kwake kunapelekea serikali iweze kupoteza mapato mengi sana. Kwa hiyo tunashauri kwamba kuna haja ya dhati ya kuweza kuangalia namna gani tunaweza kukusanya mapato kwa wingi zaidi ili kuweza kuifanya hii bajeti iweze kutekelezeka. Tumeona bajeti ni zaidi ya trilioni 44. Lakini bajeti haiwezi kutekelezeka bila ya kutafuta vyanzo mbalimbali vya kushibisha hiyo bajeti, na miongoni mwao ni kodi, na ndio maana sisi tumefanya uchambuzi na tukutana na wabunge leo kuhakikisha kwamba hii bajeti inakwenda kutekelezwa kwa upana na serikali inakwenda kukusanya mapato kwa wingi kuifanya bajeti iweze kutekelezeka. Na mapato haya ni mapato ya ndani bila ya kutegemea fedha kutoka kwa wafadhili na maeneo mengine, ilimadi kuweza kupunguza changamoto ambazo tunazo. Esther Matiko na Tunza Malapo ni baadhi ya wabunge waliohudhuria kikao hicho, na hapa wanatoa maoni kuhusu bajeti hiyo. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba inaenda kuwa mzigo zaidi kwa simenti ambazo zinazalishwa ndani ya nchi, kwa sababu hata hapa zilivyo tu sasa hivi bei zake ziko juu sana. Sasa ukiongeza tena kodi ya shilingi 1000 kwa kila mfuko wa simenti, ina maana unafanya hata simenti ambazo zinazalishwa ndani ya nchi zisiweze kuwa shindani kwa zile simenti ambazo zinatoka nje ya nchi. Kwa mathali nitoa mfano pale kwamba mfuko unaotoka Kenya ukinunua kwa bei ya Kenya ni 10,000 ya Tanzania. Sasa ukileta Tanzania bado itakuwa iko bei rahisi zaidi kuliko mfuko ambao unasafirishwa kutoka Dar es Salaam au kutoka Mtwara kule Dangote kufika Tarime ni 23,000-24,000, ni dhahiri hauwezi kuwa shindani. Kwa hiyo hii inaenda kupunguza ajira, viwanda vya ndani vinaweza vika collapse, na viki collapse ina maana kama nchi tunakosa mapato ya ndani ya nchi. Nafikiri serikali kupitia vyombo vyake mbalimbali ambavyo vinashughulika na mambo ya uchumi wa nchi wana kazi kubwa ya kuangalia ni vyanzo vipi vya mapato vitaingia katika mfumo ili kusaidia ukusanyaji wa kodi uwe rahisi na sio kila siku kutegemea vyanzo vile vile, kwa sababu swala la kiuchumi ni swala la kiutaalamu, sio kwamba kila mtu anaweza kulifanya. Kwa hiyo kwa vile serikali ina vyombo mbalimbali, basi tunataraji ama tunaishauri kama tunavyoendelea kila siku kuishauri, wakae watulie, waone ni vyanzo gani vipya vya mapato vinaingia kulingana na maeneo husika.